mimi hapa naona mwaka. Akirudi malkia nitafuata. Hatuwezi tukateseka kila siku. Unafikiri tutateseka mpaka lini? Nasa anaongea jambo la maana. Yaani hakirudi tu malkia. Hapa lazima tupate mwaka kwa moyo wetu. Haiwezekani tutakaa hivi mpaka lini? Tulizike na yeye. Hivyo anaotufanyia mnaona haki. Na hapa kinachotakiwa tuwe na letu hili, tuwe na letu moja. So huyu hivi, huyu hivi, akitia mabuu tu hapa. Atueleze vizuri. Tumechoka. Tutamwogopa kitu gani? Kali ni sasa imeshaisha. Tunasubiri nini? Mbote hao tunaishi. Tunaishi peke yetu, waume zetu hawapo. Tunasubiri nini sasa? Mimi siwezi. Mama ni mkali mno. Mwangalie huyu. Pia nikwambie. Sisi tunakwambia hivi, huyo mama yako akirudi tunaenda kumkabili, na asipokubali tunaanza kuichafua dunia. Tukitoka huko tunamaliza na wewe. Nadhani umenielewa. Kwanza wewe utakuwa mnyonge mpaka lini? Utakuwa mzembe hivi mpaka lini? Utamwogopa mama mpaka lini? Yaani unakaa umezako haujua kwa wapi, bado unakaa tunamwogopa malkia, unamwogopa malkia, sio ikivuja. Yaani hili swala tumeshalipanga, lazima tumkabili malkia na tumwambie. Hivi wewe utakuwa mpumbavu mpaka lini? Utamwogopa yule mama mpaka lini? Eti mama, mama anakusaidia nini? Bado hangaike na mumeo. Eti unamwogopa mama. Mama ana nini wewe? Usiwe mpumbavu wewe. Jamani wewe, yameisha. Wewe je? Bado unaendelea kuogopa? Sasa nimeelewa. Jamani hapa akirudi kwendeni. Hilo huko. Unalipi? Ehe. Niko tayari kwa sababu. Unasemaje? Mama, kaenda imepita sasa. Mpaka sasa hakuna lolote. Sioni lolote likifanyika. Lakini mama, naomba tuone huruma. Sisi tunapata shida. Tunakuomba mama, kubali ombi letu. Malkia, kumbuka ahadi ni deni. Na wewe mwenyewe ndio ulotuahidi. Kwa ikifika karne moja, utawaachia waume zetu. Na karne ishafika sasa, na siku mbele. Lakini mpaka sasa, hatupati jibu lolote. Tusaidie malkia wetu. Mama, tunakuomba, turudishie waume zetu. Wanateseka. Tunakuomba mama. Tuhurumie. Hivi mnakumbuka kafara niliyofanya? Hmm? Sasa kama mnakumbuka kila hisi rahisi tu. Eh? Haitowezekana. Nipe muda. Naomba unipe muda ufikie. Kama nitaweza kuwatoa nitawatoa. Kama itowezekana vipi vile ndawaambia siwatoza. Hata kama mama. Hata kama ingekuwa na ugumu kiasi gani. Sasa tutateseka hivi mpaka lini mama? Tuone huruma. Na tuko tayari kwa kazi yote tutakayotulia mama yetu. Ili mradi tu kula umezeka apate kutoka. Wanateseka. Wako kinipe nafasi. Hamnielewi? Nimesema nipeni muda. Nikiona yawezekana nitawatoa. Haiwezekani nitawaambia siwatoi. Mwalimu mke wangu. Kuna story moja mimi nilikuwa sijaikuelezea. Inasikitisha sana. Na ilimuumiza sana babu yangu. Babu yangu alizaa majini. Binti ambaye alikuwa ni jini. Unaona? Hapo miaka iliyopita kulikuwa na malkia mmoja, yule malkia wa majini. Sasa yule malkia asilia alikuwa hataki majini wanaume. Akawa anataka katika familia yake abakie na majini wasichana tu, na yeye mwenyewe na dada yake. Alikuwa pia na dada yake. Sasa akapanga kuwateketeza wa majini wanaume. Unaona? Wasiwepo katika ulimwengu wa majini. Na sijui wasiwepo katika ulimwengu wa dunia.
Sasa wako wako wako. Alicho kifanya hiyo Malkia. Alimtuma binti mmoja kuja duniani. Na baada ya kufika duniani, yule binti akajifanya mwanadamu. Wakati sasa babu anatafuta mchumba wa kuoa, ndio akamwoa yule binti ambaye kumbe alikuwa ni mimi. Naona? Na baada ya kumwoa, siku maisha akawa anaenda, yule binti akapata mjamzito. Na baada ya kupata mjamzito, akajifungua mtoto wa kiume. Na baada ya kujifungua, babu akiwa anaenda kazini, ghafla tu yule binti akapotea. Na ile mtoto. Naona? Sasa baada ya kupotea babu akaanza kuhangaika. Nianza kuuliza kwa ndugu zake, ametafuta, aliingia mpaka hospitalini. Kwa sababu alijua kwamba inawezekana labda ile mtoto aliumwa ghafla. Katika ile kuchanganyikiwa ile binti akashindwa hata kumwambia katika mzimu. Naona baba? Kumbe ile binti ilikuwa sio hiyo. Wala hapo hospitalini wala nini. Alirudi kule kwao jinini. Sasa akiwa anaendelea kutafuta babu, kuna mganga mmoja anaitwa alikuwa anaitwa Chikuruke Mwakadondo. Chikuruke Mwakadondo. Chikuruke Mwakadondo. Ndio alikuja akamwambia babu yangu usihangaike. Naona? Ukaa unahangaika yule binti uliyokuwa naye. Nilikuja kugundua kumbe sio mwanadamu. Yaani wakati yule mganga anataka kuja kumsaidia babu yangu, tayari yule binti ameshatoweka. Ina maana palikuwa ni padogo tu, yule mganga angefika, babu yangu yule mwanae yule angekwepo, angemsaidia. Lakini sasa bahati mbaya yule mganga anakuja kugundua tayari yule binti ameshatoweka. Sasa si unajua tena waganga kienyeji. Basi katika televisheni zao sijui wanaita TV hizi za asili sijui. Ukiwasha unaweza kaona hata mbaya wako hivi. Onyesha babu yangu jinsi yule mtoto mpaka alivyochinjwa. Ilimuuma. Na baada ya kutolewa kafara yule malkia, akweli ile lengo lake la kuteketeza wale mabini wanne nasikia lilikamilika. Kwa hiyo wale wakawa hawapo kwenye ulimwengu wa majini na wala hawapo sijui kwenye ulimwengu wa kwingine, sijui aliwapeleka wapi. Hiyo story mbona inasikitisha sana. Kwanza mimi natamani kujua, yani natamani kujua zaidi kwamba baadaye babu alifanya nini sasa baada ya kuwa ameshaona. Kwanza story zenyewe hata tuachane nazo, sababu na mambo ya majini haya. Kama mwenye mboga. Nadhani mimi naenda kazae na huyu mtoto kwa sababu huyu ndiye damu yake ndio ufunguo wa mauti. Kama hatopatikana watu wa mzima hamtawaona.
Habari yako Marwa? Nzuri, mambo vipi? Kwema. Kumbe unanifahamu? Unaitwa nani? Mimi naitwa Angel. Unaitwa Angel? Ah, jina zuri. Sababu jinsi ulivyopendeza hivi. Na unafanana na jina lako kabisa. Asante. Marwa. Niliweka nadhiri ya kuolewa na wewe. Kana nikuulize swali. Hivi una akili timamu kweli kichwani mwako? Wewe ni mzima? Unaumwa? Unajiuza? Tunakutana group tu kwamba wewe niliweka nadhiri ya kuolewa na wewe. Unajua nini? Unajua mimi ni nani? Mimi ni mume wa mtu. Marwa. Mwache huyo mke wako nioe mimi. Sema sikiliza. Mke wangu nampenda sana. Tena sana. Alafu leo nimeamini huyo usemo unaosema kwamba ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Yaani leo nimeamini. Mbavu mkubwa. Marwa. Nakupenda. Nakupenda Marwa. Kwa hiyo sasa dada sikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni bora niondoke kwa sababu watu wengine kumbe ni machizi. Unaweza mtu ukajua unaongea na mtu mzima kumbe ni chizi. Marwa. Shenzi mkubwa wewe. Si muache Marwa nichukue mimi. Marwa. Kesho ndugu yangu. Leo ni kutajana. Yaani tunaweza tukasema kwamba kama ni dunia imeisha. Au kama ni Tanzania sasa hii sio Tanzania. Tunaweza hata ikaitwa hata Marekani. Maana mambo ambayo yalikuwa jana na yalionikuta. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba ni mambo ambayo yalikuwa yanatokea kwenye nani ambayo tumeona katika nchi za wenzetu. Lakini sio hii Tanzania. Kama yataendelea basi Tanzania itageuka kuwa Marekani. Bwana mimi. Jana wakati napita njiani basi. Nimekutana na mdada mmoja hivi bwana, mrefu hivi kidogo. Alafu mweupe. Chao. Niumbika mwanangu. Chao. Sasa. Kanisalimia. Kaka bali saizi Marwa. Kashtuka. Ni nzuri. Kumbe unanifahamu, wewe nakufahamu. Unaitwa nani? Ah, mimi naitwa Angel. Basi sawa dadangu, nashukuru. Unaona? Kutaka kuondoka hivi, ngoja tuongee kaka. Mimi nilikuwa na jambo, ngoja tuongee. Chao. Ambia basi sawa. Naomba tuongee, niambie ni nini. Ambiaje? Kaka. Bwana mimi niliweka nadhiri ya kuolewa na kuolewa na wewe. Unaona? Na hapa nilipo nataka umwache mkeo ili mimi unioe mimi. Na kuomba muache mkeo ili unioe mimi. Ndugu yangu. Yaani aliniharibia siku. Nitamani hata nimnase vibao, yani sio kibao, vibao. Vijana alikutukana? Ah. Alitukana, hakunitukana. Wewe maneno yenyewe rafiki yangu ameniambia, alafu kiangalia mimi niko kwenye ndoa. Mimi ningemjibu nini? Sasa. Unajua Marwa. Ndio. Katika maisha haya. Ehe. Fikiria toka uzaliwe. Ndio. Ushakutana na kitu kama hicho? Yaani ndugu yangu kama ni shilingi, yani kama ni bahati hiyo ndugu yangu. Ehe. Sijui kama tena inaweza kuja kutokea bahati hiyo katika maisha yako. Yaani sana sana hii shilingi unaipiga teke namna hii. Steve sikiliza. Kwa maana hiyo unamaanisha kwamba ulikuwa unataka niwe na mchepuko? Taka umeacha bahati ndugu yangu, toto kama hilo unaliacha linaondoka hivi hivi. Steve wewe. Bwana huko siko ndugu yangu. Unaona? Sasa kama yule mdada kama labda alikuwa labda na matatizo yake, huenda anaumwa. Eh? Sawa. Ingekuwaje? Yaani kwa Mungu kisura huyu ningekuwa nimempata mimi. Wewe si unijua mimi? Au mimi sawa ndugu yangu. Ni hatari. Sasa na moyo unaeruka yule anakuwa kwa kifaranga hivi anakimbia. Sijamwachia kila rahisi ndugu yangu. Dhambi hiyo. Kama kawaida. Sivyo bwana, sikiliza bwana. Wewe naomba ufuate nyayo zangu, sawa? Naomba utulie. Ukishakuwa umetulia,
Utanani, utapata wakwako ambayo Mwenyezi Mungu amekuchagulia rafiki yangu. Hey, mtu achane na haya sasa yote, sikiliza. Ndio. Yeah. Ni namba. Namba za simu ulichukua? Sasa mimi nichukue namba za nini? Sivyo nakwambia mtu mwenyewe niharibia siku rafiki yangu. Wewe naye tayari shakosea. Yeah. Namba za nini ndugu yangu? Nichukulia basi hata mimi ndugu yangu. Huyu ni dhambi kubwa kumwacha toto kama hilo linaondoka kwa rahisi tu. Kwa sababu sisi kawaida yetu sisi wa Tanzania tumeheshimiana. Unaona? Mdogo anamheshimu mkubwa. Mkubwa anamheshimu mdogo. Na ndicho nilichokuwa namuuliza, wewe dada kweli wewe Mtanzania? Na huna maadili? Umelelewa kwenye maadili gani? Sisi wa Tanzania hatuko hivyo. Unaona? Nilimpa mwanangu, nilimpa makavu. Unaona? Kitendea haki. Mtoto mzuri nakonda hivyo, dhambi kubwa hiyo ndugu yangu. Naomba nikuulize swali moja. Yule mdada kama anaumwa, mfano ameathirika labda anagawa ukimwi wake. Hiyo ni bahati mbaya bwana, ajali kazini ndugu yangu. Mama. Naam. Habari yako? Nzuri. Kumbe unanifahamu vizuri? Nafahamu vizuri. Kwa jina naitwa Chikuke Mkadondo. Chikuke Mkadondo? Yeah. Chikuke, Chikuke si alikuwa ni babu yako yule? Yeah, ni kweli. Kulingana na kazi yake ni hivyo hivi. Kwa hiyo uliamua kulisi kazi yake? Yeah. Okay, nakusikiliza kaka. Bwana Maron, mbele yako kuna giza nene. Kuna giza zito. Unajua? Nilikuwa nasikia kichaa hapo. Leo nimekutana na kichaa. Tena naweza nikaita ni mganga kichaa. Sawa. Huu mchana wote huu, hebu ngoja niangalie ile giza. Hapana, sio hilo. Sio ni giza sasa ndugu unalosema. Giza gani sasa? Wakati unaona hii ni mvua, unaona manyunyu ya mvua, unasema giza. Giza lipi? Bwana Maro. Eh, amini hichi ninachokwambia, mbele yako kuna giza kubwa, kuna giza nene. Bwana sikiliza. Unajua wewe una tatizo moja iko hivi. Kwanza kazi unayoifanya hailingani na umri wako. Sasa wewe usije ukafikiri kama ungeweza kunitapeli sio kuna giza nene sio nini nikusikilize. Sitaki kukusikiliza. Mimi naondoka. Mchana huu mzee au bangi ila rafiki yangu. Poa. Ni kweli. Bila nitakusaidia. Yani na bahati mbaya kukutana na majanga njiani. I see. Jana wakati napita njiani, bwana tukakutana na yule huyu mjukuu aliyejiita jina la babu yake yule mganga Chikuruke Mkadondo. Shamkumbuka? Ah, yeah. Chikuruke Mkadondo yule kijana aliyolisi nini kutoka kwa nani kwa babu yake? Oh. Jamaa ana sifa yule wewe. Anajua sifa. Anajua huyo. Basi bwana tumekutana bwana na bwana Chikuruke Mkadondo. Mhm. Uh-huh. Salimiana. Na baada ya kusalimiana ambia mjango kuna tatizo na hitaji nikusaidie. Mhm. Uh-huh. No. Sawa nikamsikiliza. Ili niweze kusikiliza mtatizo gani analo. Ambia bwana, oh, ndugu yangu na matatizo makubwa sana. Na hata hivyo mbele yako kuna giza, nahitaji nikusaidie. Na hiyo kwanza nilichoka alafu nilicheka. Naona. Nilicheka na niliamini kitu kimoja. Mm. Walisema bangi mbaya, kweli bangi ni sio nzuri. Naona. Sasa pale pale nikajua hizi bangi haziko sawa. Hivi mchana hivi kwa upe mtu anakuambia eti mbele yako kuna giza. Unajua? Ndio. Malo. Mm. Unajua kuna sasa hivi? Ndio. Kuna waganga wengi sana wanao kwa matapeli. Haswa. Lakini yule jamaa uganga amelisi kutoka kwa babu yake. Sasa kuna waganga wengine matapeli, lakini kuna wengine wanakuwa sio matapeli. Sasa huwezi jua, uende labda kuna kaona kuna kitu kakiona kwako wewe kiza. Na ndio maana amekwambia sasa wewe inaweza ikawa tunakisia, tunaweza kama ni kweli ama ikawa si kweli. Sasa
sikiliza bwana. Nisikia Steve. Yule moja kwa moja ni muongo. Kwa sababu gani? Mimi naposema kwamba ni muongo, ni pale aliposema kwamba bora hata angeniambia basi bwana una tatizo hili na hili, lakini kuliko kuniambia kwamba mbele yangu kuna giza. Mchana kweupe wewe unafikiri kuna giza gani? Uende kukiamka. Ah, uende atakuwa labda amemaanisha giza ina maana ni giza. Nyuma yako ina maana ndio kuna matatizo. Wewe sijui wala kile. Mimi sina tatizo. Ila sasa nikaona ngoja nipite nikwambie ndugu yangu. Unaona? Yaliyonikuta tena jana njiani. Ushaona? Kwa sio mkaaje ndugu yangu wewe. Ndio hivyo ndugu yangu. Yaani kaka sina kuaje njiani. Ah, kawaida tu. Nikaona mmoja kwa moja ndio ina maana ndugu yangu. Siwezi kushauriana. Sasa ndugu yangu. Niko kweli sio mkaaje. We'll be right back.
unatoka hapi jengo? Na kwa nini umeniacha ndani? Umekuja ulienda hapi? Kwa nini umelaza nje? Mimi nimekulaza nje. Nani kanitoa kuja kuniweka hapa nje? Nimekulaza nje kivipi? Hebu niambie unapotoka ni wapi? Mimi nashtuka pale kitandani. Najikuta niko peke yangu. Utatokaje usiku? Umekuja siyo kula wapi? Siyo umekuja kulala nje? Siyo umefanyaje? Malo ni mume wangu. Nimejikuta nipo kibarazani. Nani kanitoa nje na huko ndani tupo wawili? Nani kanitoa hapa? Wewe niambie tu unapotoka. Huko ndani tuko wawili tu. Unatoka wapi? Nitoke wapi vipi wakati wewe ndio umenitoa nje? Hebu nipishe bwana. Vipi huyu? Akasemaje nini nimemtoa nje huyu? Hapana. Hapa kuna mchezo anataka kunichezea. Atanieleza tu. Kama kuna mtu anamlagai hapa. Hapa anataka kunisingizia mimi nimemtoa nje. Ataniambia tu. Haiwezekani. Ajabu asubuhi leo nimeamka nimejikuta mimi nipo nje. Na tena sasa hiyo nje nipo na shuka langu kama nilivyojifunika ndani vile vile. Ngo tena fadhali na shemeji nikukuta. Hivi kwa nini mwanangu anafanya hivyo? Sasa nakaa. Hata kama mtu kakuchoka, eh? Ndio mlaze nje. Ni tatizo kubwa sana. Mimi namfahamu vizuri sana rafiki yangu. Yaani kama ni kweli amefikia huko kitendo cha kuweza kumtoa mtu kumlaza nje atakuwa amefikia mabaya sana. Huu ni ushirikina. Kabisa ni ushirikina dhahiri kabisa. Kwa nini nafanya hivi? Sasa mimi hapa nimekuja na tegemea Mungu ndio nishauri. Niambie nifanye nini? Na hata namna ambavyo labda sijui alikuwa amenibeba sijui yani nje tu nimejikuta kwa sababu hata kama angenibeba mimi ningeanza. Ndio. Sasa hapa mimi hata sielewi. Ila mimi ninachokiona kitu kimoja. Mimi ninachofikiria kwa sasa. Kwa kuwa hili ni tatizo kubwa, japo ni dogo lakini kubwa. Ikiwezekana sasa hivi mpigie simu ili kuwezekana afike sasa hivi. Kumpigia simu wani? Hii! Kwa msaikubia simu. Malini sasa? Mwacheni, yule hawezi kuja. Unafishe majuki mita hapa atakuja. Hawezi kuja, anajua nini alicho nifanya. Kwa hawezi kukubali kuja. Basi tutawelani kuhito ndo mzuhu hili ambiwe. Kwa hini hafanya hivyo sasa? Mimi naona kama mshuwa chakumisha uwe wacha tu niende kwa mama. Ya tu niende kwa mama, anajua ataona namna ya kumisaidia. Lakini yeti apijue tu simu ndio aje. Era sijali shughuli yangu. Najitahidi kuongea naye mambo ya kazi. Tamalo. Nani? Mwenzio alikuja kukushtaki hapa. Niko leo. Kwamba wewe umemlaza nje, alafu ni usiku. Ndiyo. Sasa sijajua kwamba mmegombana kitu gani au tatizo haswa ni nini mpaka kafikia hatua ukamlaza mwenzako nje, alafu ni usiku. Unajua usiku. Kwa kweli dada, nisikilize kwa makini yani ninachokisema. Ndio kweli kabisa na ufahamu. Cha kwanza sisi hatuna ugomvi. Sema labda kwamba tulikuwa tumegombana. Ikawa ikatokea kwamba mwenzangu kwenda kulala nje. Hapana, tulikuwa tuna ugomvi. Ninachokumbuka jana jioni, kwa tumeangalia TV muda mrefu mpaka tukawa kila mtu amechoka. Sasa mwenzangu alitangulia kwenda kulala, mimi nikabakia nazima jofu na nini vitu huko sebeni. Nilipomaliza nikaingia kitandani na yeye amelala, na mimi nikaingia nikalala. Sasa baada ya kuwa tumena nini, asubuhi inakuja kuamka. Simuoni kitandani.
Nikafikiria ngoja nikaingia huko chooni, nikaingia sebreni kote. Vyumba vyote. Halipo. Nimeenda kuna nini nasikia nagonga. Wewe nifungulie nifungulie. Nifungulie nifungulie. Na muda ulikuwa sio mzuri, ulikuwa kuja pambazuka vizuri. No. Naenda kufungua makomeo yote mpaka nani kile kitasa kimefunga. Ina maana kama alitoka ni mtu labda alimtoa alafu yule mtu akafunga. Kwa ndani. Imefungwa komeo kitasa vyote vimefungwa. No. Ikabidi sasa nianze kufungua. Ile kufungua namkuta anashuka na niuliza, "Kwa nini umenilaza huko kibarazani?" Sasa mimi nika fikra zishafika mbali. Nikajua huyu kuna mtu alijificha humu ndani, labda ameondoka naye au imekuaje au vipi. Nikawa sijui. Yaani sijui kabisa kinachoendelea. Na mimi sijamtoa nje. Sijui. Na ndani tuko wawili tu. I say, mimi naona maajabu kwa kweli. Hivi inawezekana kweli hivyo? Shemeji. Dalili. Tunaishi wawili. Labda mimi niseme kitu kimoja. Nimesikiliza kwa makini sana. Nimemsikiliza Malo hapa. Nimemsikiliza na shemeji yangu. Unajua kama tunataka tuishi maisha marefu yenye amani pamoja na upendo, haya mambo mengine hebu tuache. Tusikae tukalizungumzia jambo ambalo tunaweza tukazungumza kwa muda mrefu. Yaani mpaka ile jua likaja likazama. Pasipo kupata hata mwafaka wote. Kabisa nawaambia. Mimi Maro namjua vizuri. Huyu ni rafiki yangu. Laiti siri yangu mimi anaijua yeye na siri zake yeye mimi nazijua. Na ndio maana hata mara ya kwanza shemeji yangu alipofikisha hii taarifa ile jambo, nikasema kwamba huyu bwana aitwe muda au aitwe kwa haraka sana. Kwa sababu mimi nilijua tu kwamba huyu hawezi kufanya hivyo vitu. Mimi namjua vizuri huyu Malo. Kumbe mnajua na dhambi zenu. Ndio maana unamtetea. Yeye ni amaanishi hivyo. Sisi hatufichiani dhambi. Hatuna dhambi ambayo tunasema kwamba tufichiane dhambi. Sisi ni watu marafiki wa muda mrefu sana. Sasa mambo ya madhambi kweli yatatoka wapi tena ndugu yangu? Kama anavyosema basi mimi niko tayari kusameane yaishe. Baba yangu. Samee mme wako, mudi mbani. Sawa. Kuliko tukiendelea kulumbana hapa kitu chenye hakieleweki. Maana hapo hata tukiongea tuongea kutwa nzima. Hakuna mwafaka. Kwa sababu hakijulikani, haijulikani tazimu kwamba hakuna jibu. Kwa hiyo msamee mme wako. Si msamee na naondoka. Sasa tunaongea sasa unaenda wapi jamani? Au sasa hii? Shemeji. Shemeji. Dada. Mbona mtu mwenyewe anaondoka hapa na miasi na asira? Yaani mimi sielewi. Hivi ni kwani kabisa kumtoni? Mimi sijafanya hivyo ndugu yangu. Sasa tatizo ni nini? Au mbona ndani kwenu kuna mtu labda mmemfungia? Mnaingia kulala na usingizi yenu. Kumbe mmefungia mtu ndani, matokeo yake anakuchezea ni mchezo, asubuhi naona kwa milango na mwanzo wana safe. Na nyinyi wanawake mnakuwa ni wagumu sana kuweza kuwa na mwelewa. Sikia. Ni ngoja ni mwai. Sema wala mtu mwenye ameondoka hapa na miasira asira. Zaki nakanya huko mavidonge akafariki. Shona. Ayo mengine, tunaweza labda karudisha moyo nyuma labda tukayamalisa. Hebu mwai kwanza. Mwache ni mwai kwanza. Wala mtu mwenye kaondoka hapa na miasira asira. Ila kuwa makini. Kitakacho tokea utanijulisha haraka. Basi ndo hivyo mama. Yani sielewi kwa kweli kitu gani ambacho pale nyumbani kinaendelea. Kwa sababu nimelala juzi vizuri tu, lakini cha ajabu nimeamka nimejikuta niko nje mama. Uko nje? Ndio. Sasa nani amekutoa nje? Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi sielewi, ila tunakumbuka yani mume wangu kabisa ameenda ameoga vizuri, amekula. Alivyomaliza kula nikamwacha anaangalia TV, mimi nikapenda kitandani kulala. Baada ya hapo nimejishtukia tu asubuhi na kukia niko nje kibaya sana. Kwa hiyo akutoe nje mwanangu, una ugomvi naye mumeo mpaka akubebe akutoe nje? Sijui yani huwezi kuamini wifi yangu, nimejikuta kabisa nje mimi mwenyewe. Mama ingia kilini eti mtu umelala ndani.
ukaamke ukashuke sijui ukajikuta uko nje kibarazani tena na milango imefungwa hivi inaingia kilini kweli. Eti mama, kwa nini nashangaa? Yaani amtoe alale ndani afa amtoe nje ndio nikamwambia mna sababu mna ugomvi mpaka mumewa kubeba kutoe nje. Kwa hiyo mimi hapa nasingizia. Au namsingizia kaka. Nasema kwamba nimemsingizia. Inawezekana pia isiwezekane. Ila tu aingia kilini kabisa yani inakuwaje iishi kabisa hivi. Hivi shemu. Kitu ambacho anachangia ni kweli au maana kangu ana kitu kama hicho? Shemeji yangu ile ni kweli kabisa. Kabisa afu milango imefungwa yote kwa ndani jamani. Mbona vitu vya ajabu. Alafu kwani unafikiri nilijihisi kwamba amenibeba? Haka. Sijajihisi kwamba amenibeba. Nimejishtukia tu niko nje asubuhi. Basi sio wasiwasi mwanangu. Nitampigia simu mimi atakuja. Nitaongea naye. Ah, basi sawa mama. Nitampigia simu jioni. Atakuja nitamuuliza. Sio na wasiwasi. Haya, sasa wewe ndio mwanangu mimi sipomuuliza na kwani. Shembe, madafu nje. Madafu hapo. Ndio mama. Mke wako hapa ndio kulalamika kwamba ame mkopo mkula uti chakula vizuri, ndiyo. Ya metangulia kulala, na yu kenda kulala, chua kushangaza kajishukia asubuhi yuko nje. Ni kweli mama alicho kisema, wala hamna alikosea. Tukiwa tumelala kitandani mama, nani asubuhi, mimi nakuja kushtuka na kuta mwenzangu hayupo. Nilipo kuja kumuangalia nani chooni hayupo, nikaenda bafuni hayupo. Nikajua labda ametangulia kwenda labda hizi taarifa habari, ameenda kuangalia taarifa habari ile asubuhi. Mwene nikamwangalia sebreni hayupo. Unaona? Nasitukia mlango nagonga. Nifungulie mlango, nifungulie mlango. Kwani umekuja kunilaza nje? He? Mimi nikafungua na pale kulikuwa ule mlango umefungwa na kitasa na komeo. Sasa nakuja kufungua nakuta na ile shuka ambalo jana tulikuwa tumejifunika. Namuuliza wewe unatoka wapi? Nani ananiuliza? Kwani umekuja kunilaza nje? Kwani umekuja kunilaza kibarazani? No. Sasa mimi nimekulaza kibarazani saa ngapi wakati mimi nakuuliza wewe unatokea wapi? Kwa sababu mimi nimeshtuka. Nimekuta mwanzangu haupo. Unaona mama? Mlango ulikuwa umefunga. Na hakuna alichokikosea, ni kweli kabisa ameamkia nje na mlango ulikuwa umefunga. Ila mimi sijui alitoka tokaje na wala hakuna anachokijua. Sasa ndio maana wakati mmoja kuniambia mimi nikasema ngoja nimuite mume wako nimuulize. Leo na nimekuuliza ndio swala majibu ndio kama ndio niambi haya. Mimi nimesikia. Anachokiongea mume wako. Hivi kaka, kama kweli umefanya kitu kama hicho, wewe usipo ukwambie papo mambo yaishi hapa hapa kaka. Kweli? Wewe ungesema tu. Sema kweli yote ili kusudi mwenzio naye akajua. Kweli kaka, siku zote unamweka mtu huru. Kwani usiseme ukweli? Mimi wananishangaza sana. Jerry. Tamara mdogo wangu. Mimi hakuna ninachokijua zaidi ya hapo. Sisi ni maruerue tu labda yanajitokeza ili mradi yatuwekee ugomvi ndani ya nyumba. Yaani hakuna anachokijua kabisa wala hakuna anachokificha. Unaona? Sina ukweli wote na wewe unajua zaidi ya huo kwamba hakuna kitu ninachokijua wala ninachokificha. Mama, abe. Yaani Yesu amekubali. Ndiyo, lakini nataki kusema ilikuwa kwaje mpaka kanitoa nje. Ndiyo. Basi tukawa hapa mimi naona kiishe tu. Sasa jeni mwanangu, mbona unafanya sana kama hiyo? Kaa tuyamalize mwanangu. Sasa unaenda wapi mama? Mimi ni kwa sababu Yesu yaani yeye haeleweki. Sasa unaenda wapi wakati unaona tuko kwenye kikao tunasuluhisha? Sasa unaenda wapi sasa? Unaona sasa jamaa? Kwanza kana ungesema ukweli. Ungesema ukweli asingefikia pote. Sasa hiki pia mtu anafanya useme ukweli hapa na mwanzo akapata kujua. Jamani sasa niseme ukweli gani jamani? Wewe wote unaona unajua kusudi na mwanzo afanya akajua eti mama. Ndio nashangaa. Mwezo na kitu tafuteni hicho kitu mkijue. Mama tunaamua ukaa kaa cha dharura kidogo tuweze kuelezana yaliyotokea. Mama. Amen. Hivi mambo yanayotokea rafiki yako Janeti. Aisha kueleza. Ni kweli Janeti alikuja nyumbani. Akanielezea huko. Kwa sababu mtaza alimkuta kwa nyumbani. Nikamwambia sawa, mimi nimekuelewa. Pia naomba tu itatuli hivi. Kaelezea wazee. Ili wale wazee wakajua nisema kitu. Je, baada ya kueleza, ulishaje kumuuliza kumuuliza mume wako mimi shemeji yako? Ukamsikia anasemaje? Hapana. Sikia kukaa hapo kwa kichwa. Kwa moto nikishi hapa kwanza kwa mimi wazazi kama gani? Mume wangu. Hii tatizo hili. Kuna tatizo kubwa sana wala sio ndio. Mimi sijai kuona. Sasa tunafanya. Mimi nafikiri kwamba
ili ya kuna kicha kwa hivyo tutakisha kufanya. Sawa mme wangu. Sawa, basi. Naona nimewaita kwa kidogo kwa kuzungumzia mambo ya eleza Janeti. Na naona msifu. Mama Janeti. Ndio. Nafikiri wakinaga mafiko kwa wakati. Kwa basi tuzungumze. Leo aongea Janeti na wasikie. Sawa. Kuna shida ambayo imejitokeza. Ndio. Janeti mwenyewe ametueleza kwamba wewe unamlaza nje. Ni kwa nini mtoto unamfanyia hivyo? Sasa tutataka tujue ukweli kutoka kwako. Na yeye mwenyewe ataongea utamsikia alio kuweza sisi. Okay. Sijui atambiaje. Wazangu, kwanza yani kiukweli yani alichokisema yeye Janeti ni kweli, ni kwamba jana sisi tulikuwa tumelala ndani. Kwanza yeye alitangulia, mimi nikafuata. Sasa tukiwa usiku tumelala, cha ajabu asubuhi anaamkia nje huko kibarazani. Kuangalia mlango umefunga. Unaona? Ananiambia kwani umekuja kuniaza huku kibarazani njiani? Una lengo gani? Umekuja kuniaza huku nje. Mimi nikamwambiaje? Nao natoka hapi mke wangu usiku wote huu si tumelala hapa, asubuhi unaamkia huko njiani. Kimi, mwanangu, unamwelewa kweli? Mimi hata sijamuelewa kwa sababu haiwezekani wote wamelala ndani. Alafu nani Janeti mwanangu akutwe uko nje. Huyu baba atakuwa anaelewa na kinachoendelea. Mama. Atuambie tu kweli. Malone. Naam. Hivi hauoni kwanza, hauoni kwamba tunazidi kulitengeneza tatizo? Hapa tumekuja kwa ajili ya kusuluhisha tujie tatizo. Kwa nini siwaambie ukweli? Sasa Steve rafiki yangu mimi nikwambie ukweli upi rafiki yangu, wakati mimi tangu kule si nimekueleza rafiki yangu? Hebu weka mambo sawa bwana, waeleze tu ukweli bwana. Hamna rafiki yangu ninachokijua. Sio kweli gani niwaambie rafiki yangu? Usisemwe unafahamu chochote. Wewe unafahamu kila kitu. Haiwezekani wewe unaenda ndani mswala le nje. Unajua kila kitu, unatufunga tu hapo. Sikiliza shemeji, sio ukafikiri kwamba mimi kuna kamchezo nakacheza. Labda kusema kwamba nimtoe nje si nifanye. Hakuna chochote ninachokijua, ni maruerue tu shemeji. Hamna mchezo wote. Mimi naujua, ningejua ningesema ukweli. Labda tumuulize yeye mwenyewe je, ni labda anaweza akasema. Kwani Janet? Hebu tuelezee tupate ukweli wako na yale kutokea. Kama nilikwambia baba kwamba tulikula tu chakula cha usiku vizuri na mume wangu. Baadaye nikatangaza kwa mimi nilikuwa nimemwacha sebleni. Alikuwa anaangalia TV. Alikuja kulala. Sasa baada ya hapo mimi sijui kichoendelea, nilijikuta asubuhi tunatokea nipo nje, yani nipo nje kibarazani. Yaani sikujua na nani alimtoa nje. Ni yeye ndo atakuwa ametoa nje, nani angetoa nje wakati tupotoa toa nje hiyo nje ndani. Hapo sasa unakosea mke wangu. Usiseme kantoa toaje. Sema kilichotokea tujui ni nini. Sio kwamba kanto. Nina kiki kitu moja. Kikao hiki namba kiishia hapo. Maliza kikao hiki. Lakini ora wako baba, hiki kitu kile kama mara pita na. Kija kutokea tena. Mtanitambua mimi ni nani. Nashukuru mzangu. Kwa kweli yani nashukuru kama umeamua hivyo. Mimi nashukuru. Shemeji. Kwanza kabisa nafikiri hapa katikati kulikuwa na mambo mengi sana yalitokea. Bana tusomeni sana. Yalikufanya pia ukose la muda wote uwe na mawazo. Lakini nafikiri kwa sasa tumeshapata mwafaka. Nafikiri wewe mwenyewe umeshuhudia kwa macho yako. Malo amekiri kweli makosa. Mbele wazazi, hata kama alishafanya lakini ameomba msamaha na kujirudi. Sasa mtu akishakuwa ameomba msamaha na kujirudi, haina haja ya kuendelea tena tukae tukiwaza ukiona mawazo muda wote kufikiria wakati ile mtu ameshajirudi. Mimi ninachokiona kwa sasa, hebu jaribu kuondoka wewe ili mkaendelee na maisha kama zamani, mwishi kawaida. Sawa shemeji, nimekuelewa, ila mimi nimebaki kwa kusiende. Yaani nyumbani kwangu mwenyewe naogopa kuishi. Sasa mimi naenda kuishije kule? Mimi mwenzangu hapa sitoka.
kweli mimi najua kabisa amekiri na nimeshamsamehe. Ila mimi nyumbani kwangu mimi si hata. Lakini wewe bado ni mke wa mtu. Hatuwezi kukaa na mke wa mtu. Ndio maana kama watu wanatoka huko wanakuja hapa. Sio kwamba tunakupikia au tunakupikia. Nakupenda sana. Lakini sio ni mke wa mtu. Dalili. Kama na nyinyi mitaki hapa, niambie tu nitafute sehemu niende nikafanye. Lakini nyumbani kwangu tena. Sio. Mimi nachukua mambo na mimi. Sawa. Mimi nakuomba shemeji yangu. Haya mambo yameshaisha. Mimi nafikiria hatuweza kutokeza tena. Sio kama tunafukuza hapa, tunafukuza. Ah, mimi nitaenda. Hilo ndo uliacha shoga yangu. Uo ufaya masikuzi wa gongi tu. Mambo gani usoisha? Kila jambo lazima ufikie mwafaka. Jeni. Jeni. Sasa mimi sana niache peke yangu kitandani kila siku jamani. Wewe Jeni. Sana mwanamume mwingine amekuaje? Jeni. Yeni!
Jeni. Jeni unaenda aje mkangu? Sasa jamani. Jeni. Nakuomba samani jamani, nakuomba samani yaishe. Usiniache. Nakuomba yaishe. Jeni. Tangu jana ulipokuja. Haujasema chochote. Alafu pia nikikuangalia mwanangu una furaha, yani una raha hata kidogo, yani hauko vizuri. Hebu tuambie kuna nini tena? Mume wangu ameingia tena kunilaza nje. Unasemaje? Gaibu hajabadilika kidogo. Yani amerudia tena kulaza nje? Mama, najua ni sasa hivi. Salama tu. Yeye ni vipi? Yaani yule Mungu amerudia tena tabia yake ya kumlaza nje huyo mtoto. Huyo mwanamume na familia yake. Sisi mimi na kutoka familia yake. Anatutafuta kabisa huyo. Nasema hivi. Yaliyojitokeza asubuhi ya leo ndio makubwa kuliko hata yaliyojitokeza mbele. No. Tumelala kama kawaida. Asubuhi amejishtukia barabarani, kalala barabarani, bora acha ile hata ya kibarazani. Kamkia barabarani. Yaani kweli hili ni tatizo sasa. Eh? Kabisa. Ni tatizo kubwa. Maana juzi tu tumetoka kuzungumza hili swala. Na yeye mwenyewe alikuwepo hapa. Na akatoka hapa akakiri kweli kwamba mimi nakwenda nyumbani. Sasa leo tena imekuwa vipi? Steve, sikiliza rafiki yangu. Kweli kabisa. Tena sio juzi, ilikuwa jana tu ndio ameniambia kwamba alikuja hapa, alikuwa anaogopa kuja hata nyumbani, akaamka nani mkashauriana kweli akapata moyo, akaja nyumbani. Ni kweli no. Jana ndo ametoka hapa. Ndio ilikuwa ni jana. Na wewe ulikiri, lakini kwa wazazi wake yote ulikiri. Ushaona? Sasa ndugu yangu, mimi ninachokuambia dada, mimi nakwambia mimi nilikubali hewa tu ili mradi aishe. Kwa sababu gani? Mimi marumbano mimi sipendi. Kwa nicho nichoamua pale ile kwa wazazi wake kule. Mimi nikakubali hewa, matatizo jamani yameisha kweli mimi muzika matatizo. Lakini hamna anachokijua ndugu yangu, hamna. Sijui kitu. Ameondoka. Hivi hapa ninapoongea, hataki hata kunisikiliza. Kachukua begi, kachukua nini, hataki hata kunisikiliza. Sasa wewe
ndio chanzo kwa sababu kama wewe unaona matatizo yanaendelea kila siku kwa nini usitafute nani solution ya tatizo ukalipenda tatizo hili silijirudie leo hii unatoka nyumbani hivyo jinsi uko una kipenzi tu unatembea huko na mawazo unawaza unaweza kutoka kagongo hata na magari ndugu yangu yani hapa mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa dalili usinione hivi nimechanganyikiwa mnaweza mkafikiri mimi kweli ndio tatizo mimi ndio kikwazo mimi sijui kitu nilikubali tu ili mradi aishe ndugu yangu naomba mnielewe muangalie namna ya kunisaidia lakini mimi sijui kitu no. Ila tu nilikuwa naomba kitu kimoja ndugu yangu naomba unisindikize kesho kwao nikaombe tena samani hilo ni tatizo bwana. Yaani kila siku tunakutishakwenda. Tena twende tena kwa mara ya pili. Hapana hilo litakuwa ni tatizo. Siwezi kwenda mimi. Sikia Steve. Sasa ndio rafiki yangu. Sasa ukikata tamaa sasa nani atanisaidia ndugu yangu? Hata kama tushazungumza nataka nirudi tena niombe samahani. Sasa ukikata tamaa nani atanisaidia? Basi hapa dada ili angenisindikiza huyu mwanamke lakini ila wewe ndio unasindikiza wewe mwanamume. Sio ukikata tamaa nani atanisaidia rafiki yangu? Leo kwangu kesho naweza kaa kwako. Naomba rafiki yangu niahidi kama utanisindikiza. Sawa. Tutakwenda utakapoamka. Sasa kaka Malo. Ndio dada. Utaomba msamaha mara ngapi sasa? Eh? Yaani wewe kesho unaomba msamaha, kesho lile lile. Leo unaomba msamaha, kesho yale yale. Kwa nini usitafute ufumbuzi wa tatizo? Yataisha tu. Mimi naomba tu kesho anisindikize huyu, amekubali rafiki yangu ili analia sana. Karibu. Karibu. Asante. Sawa. Sio. Una mamkiano? Una
yeye kama mzazi mwenzangu angekuja kistaabu, lakini sio kunijazia watu. Mimi tanguli nikawa mchao. Hivi wanangu tangu nilipokuzoni mpaka sasa. Mshawahi kusikia story yako? Ina nyuma sana. Kwani mimi tangu nizaliwa hadi nimefika ujio. Maneno mangapi ambayo yanaongelea juu yako? Sio mzawe tu. Pamoja na hayo, lakini sio swala mchao, swala uchao mwanangu baya. Sio nzuri. Yaki kuja kistaarabu utuke kachini kwa ajali, lakini sio masuala ya kichao. Mimi roho yangu inaumia sana. Inauma, lakini itabidi usoree. Sasa mimi siwezi nikamfundisha mwanangu uchawi. Mimi mwenyewe kwanza uchawi simjui. Lakini mtu anakuja anaambia wewe uchawi, mimi nafundisha mwanangu analala. Hivi mimi kweli naweza nikamfundisha kwa mwanangu? Inaumia sana. Kama shamba. I'm going to go to the house. Kwa sasa mama, yani ni bora hata huku. Yani haya matusi unasema kwamba mlio tukana. Sisi chupu chupu tu ulio. Muulize Steve huyo hapa kilichotukuta. Umekuja hapa kwa kuwa mama yeye anakufundisha uchawi sasa usio umejifunzia kwa mwanangu eh? Subiri nini? Panga mama, mngesikia vichwa vyetu hivi havipo data mama. Muulize Steve kilichotukuta. Kwani kaka? Kwani kaka? Tatizo nini hadi je ni siku kula na nje sijui. I'm going to tell you what I'm saying. Ili mradi tufanyeje, tulitatue, nisingekaa siku zote naangaika misukosuko namna hii. Unaona? Lakini muulizeni Steve, Steve waambie kilichotukuta. Unajua? Mimi siamini kabisa. Ile familia wana roho mbaya. Yaani tena ni wanyama. Yaani jinsi tulivyokuwa tumekosakosa kule kukatakata na mapanga. Nikajua yale mambo yameishia kule. Kwa ndio maana kuishia kule mpaka hapa wamekuja? Wamekuja huko. Kiukweli yeye kama wamedhamiria. Yaani kama wamedhamiria. Ila mama, mimi nakuomba kitu kimoja. Kwa sababu yote hayo hakuna cha uchawi wala cha nini mama. Ni marue rue tu yamejitokeza na mimi nakubaliana na lawama. Kutokana kwamba lawama zenyewe yule mimi ni mke wangu. Sasa kama ni mke wangu, lawama zinazojitokeza kwa kuwa mimi ndo nalala naye ndani, leo ameamkia kibarazani, sivyo kaamkia barabarani kule. Njoo lawama zote zinaelemea mimi. Lakini mimi mama, mimi nakuomba kwa sababu wewe ndio mkubwa. Kinachonikuta nyinyi mimi na nyinyi ndio kinawakuta ndugu zangu. Kinachowakutana nyinyi na mimi ndio kinanikuta. Kwa mama, mimi nakuomba yote tisa, naomba unisamee kwa sababu wewe ndio mkubwa, wewe ndio mamangu. Nakuomba unisamee mamangu yaishe. Sawa mwanangu, nimekusamea. Yalopita si ndio tunaangalia jana. Nashukuru mama, nashukuru sana kusikia hivyo. Sawa yote hayo mama. Sawa sawa mama. Nani dada? Mimi kwa kweli mimi kuna kitu nimekihisi. Na baada ya kukihisi nimeona ni bora nije nikuulize. Labda kuna jambo nalifahamu. Unaona, kwa sababu nyinyi wanawake mnakuaga na siri zenu dada. Unaona? Kwa kweli mimi nahisi labda Jeni alikuwa na mwanamume. Sasa yule mwanamume Jeni akaamua kunipakazia na kuniletea vimbwenga mbwenga tu ili mradi afanyeje anichafue. Ushaona? Akishanichafua labda anani ndoa ikishavunjika aoane na yule mwanamume mwingine. Unaona? Ambaye sasa naye hisi. Kwa mimi ninachokuomba dadangu, kwa sababu nyinyi wanawake mnakuaga woga, mnatuogopa kwamba nikija kumwambia huyu sijui hivi inawezeka ikawa tatizo. Mimi kwa kweli kama kuna jambo nalifahamu, naomba dadangu niambie usinifiche. Kwa sababu mimi nimeathirika kisaikolojia tangu mke wangu aondoke. Unaona? Naomba dadangu, yani kama kuna chochote kile unakijua kuhusu labda Jeni kuna mwanamume ameamua kuvuruga ndoa yangu, naomba uniambie dadangu. Kwa kweli kama wewe.
Mimi sije kusikia jeni kwa maana mwanamume. Au ana bwana. Sije kusikia. Na kama ningesikia ningekwambia. Kwa sababu jeni mimi nimemjua kupitia wewe. Bila wewe mimi nisingemjua jeni. Sasa kuna maana hisia zangu mimi zinanituma vibaya kwenda. Hapana kama usiri kukuambia wewe. Kweli? Siwezi kukuongopea, yani kiukweli kabisa. Ninavyomjua jeni, kweli mimi najua na siri zake nyingi nazijua, mambo yake mengi najua, lakini kwa hiyo kusema labda alikuwa na mwanaume. Yaani ndio mpaka afikia tu anamleta usiri mwanaume ndani, sio yani. Hapana. Sasa labda nikuulize kitu kimoja. Sasa na huko aliko labda fununu yoyote anaongezeka kitu kweli bila. Hapana. Lakini kama nitakuja kujua ni mtu ameamua kunivuruga, wewe angalia walivyonichafua mpaka kuniambia usijui najifunzia kule kwao kwamba sijui uchawi kwa mtoto wao sijui nini sijui ni neno kibao. Nikija kugundua kama ni mwanamume. Ni dada mimi naondoka. Na huo mimi naondoka. Kama ni mwanamume naomba unisaidie. Tamua mimi hawezi kuniharibia mwanamke hivi hivi kama ni mwanamume. Mimi naenda dada na shukuru. Sivu akija mpe hai, mwambie mimi nilikuja kwa. Naweza kumfikia pazito. Unaua? Odi. Odi, odi. Karibu. Odi, shemeji. Karibu. Shemeji. Ah, za huko. Asante. Hapa hivi hapa. Safi tu bwana. Ah, kwa mazima huko. Mazima na nyumbani. Asalama, mazima huko. Mazima tu bwana. Ah, kwa mazima kabisa. Karibu. Na shida kidogo. Na shida na jambo limenileta, nataka tuongee. Atakuta naye ongea. Ndani saizi shemeji hata raga kama kuna kiti au mkeka tukae tu nje mara moja. Tukae sina na nini. Ah, shemeje. Mm-hmm. Sasa mimi kilicho nileta hapa nimekuja kukuomba nikutanishe na jeni. Kwa sababu hapa kati unavyoona haya maruwe jinsi yalivyojitokeza. Yule mzee babake kidogo atuue mimi na rafiki yangu Steve. Unaona? Kwa shemeji mimi naogopa hata kwenda kwake. Unaona kwao jeni. Alafu sasa nani jeni amekata urafiki na yule dada yetu pale. Unaona? Kwa baada ya kukata urafiki na yule dada yetu, hamna mtu mwingine wa kuweza kunisaidia shemeji. Ni wewe uweze kwenda uniitie, mimi nitakuwa niko pale. Utanani kuna sehemu hivi nitaenda nitasimama, alafu nitakwambia nenda pale ukija. Utanani ukishaniitia utakuja naye. Mimi niongee naye. Kwa kweli shemeji hilo ndio hilo nileta. Naomba nikutanishe tu na jeni shemeji yangu. Ndio shida hilo nileta. Ni hilo hauna lingine tena? Hapana, sina jingine ni hilo shemeji yangu. Ukinisaidia hiyo. Safi kabisa shemeji. Nashukuru sana. Sasa sikiliza kwangu. Mm. Hilo swala lako kwangu mimi kukusaidia tena kwangu. Tena sitoweza kabisa na sitosubutu kumwingiza rafiki yangu ni matatizo. Sasa shemeji, wewe ndio rafiki yake. Unaona? Kwa nini wewe ujui? Uvumi wote uliovuma kuhusu wewe. Eh? Mbona mdogo kinakuwa na mambo ya kichawi. Uchawi wote umesambaa wewe. Rafiki yako leo kalala nje, leo kalala hapo kwa sababu yako wewe. Leo tena namuingiza kwa matatizo kwa sababu yako wewe, kwa sababu hilo swala siliwezi, tafuta mtu akusaidie. Sawa? Shemeji, mimi sio mchawi. Yale ni maruru wetu yamejitokeza leo, sijui kararia kibarazani, sijui kararia njiani. Mimi nafikiri shemeji, yani hao ni uvumi tu.
mambo yameamua tu yameniangukia tu tati. Yaani kama jumba bovu limeniangukia. Wewe ni sio mchawi shemeji, naomba nikutanishe tu. Kwa hiyo malelewa kukutelea tu wengine hayakute, si ndio? Sasa shemeji, si ameshaisha yani. Kwa wapi kule kanitie tu. Mimi mwenyewe ningeenda pale kwao lakini naogopa yule babake. Tupu tupu hapo uwe. Mzana roho mbaya. Nimekwambiaje sina muda wa kusaidia unaelewa? Tena ondoka mbali kwangu. Na hapo sikajaje na swala yako kumbafumbavu. Yeye maruerue tu shemeji. Maruerue tu gani? Uchawi tu. Unataka haya mbona mdomo ndikata uchawi. Kwenda huko. Tena iwe mwanzo na mwisho ukanyaga hapo. Ningejua naniita swala hilo hata singekaa na hata shughuli zangu kwa sababu yako wewe. Kutini jembelezee kwa wanaume gani? Nenda. Kama anaona meishi. Marlon. Pole sana. Nasema nishukuru. Mbona unaendelea kunifuatilia? Mbona ninyima uhuru katika nchi hii kuruke? Okay, una tatizo gani? Hebu niambie. Pole sana. Mimi kwa matatizo yako mimi ndio kukusaidia. Haina haja kukaa kama hivi na wazo. Unawaza nini? Chikuruke. Acha kunifuatilia. Kama matatizo ni ya kwangu. Acha kuninyima uhuru chikuruke. Sasa basi. Sikia. Naomba acha kunifuatilia. Na nakupa onyo. Nitakuripoti serikalini kama endapo unaendelea kunifuatilia. Alafu isitoshe. Mimi ni mtu wa dini. Kwa nini unakaa unanisumbua? Dini wapi na wapi na mambo yako haya? Ushawahi kusikia dini na mambo yako haya vinaingilia? Kwa matatizo uliokuwa nayo, si matatizo ya kidini. Matatizo uliokuwa nayo, watu kama sisi ndio solution ya matatizo yako. Nimeshakupa onyo ukiendelea kunifuatilia, nitakuripoti mshenzi mkubwa. Kama matatizo ni ya kwangu. Unanifuata fata. Upumbavu wako wote ule ulioniambia umeona hautoshi kule. Umeona bora nifuate huku. Hivi huu ni watu wengine wa kuwafuata fata? Dadangu niache. Mimi hapa nilipo nimevurugwa, unanifuata fata nini? Natambua hilo. Nimefanya makosa. Nimekuja kuomba msamaha. Naomba unisamehe. Nisamehe. Kweli nilikosea, mimi mwanamke sikutosha kukutamkia wewe vile. Unatambua hilo? Unatambua hiyo. Kumbe ulinifanyia makusudi. Ulinifanyia makusudi, si ndio? Mama amekuja kuomba msamaha. Na mbona unisamehe? Mimi nimekusamehe. Niko moyo mweupe. Sawa. Ndio. Na mawazo sana hapa nilipo, naomba niache. Ulinivuruga sana siku ile. Naomba niache. Kwa nilikuwa nakuomba kama kesho naweza kupata nafasi. Uje basi maeneo haya na mimi nitawahi ili tukutane uweze kunipa ushauri kidogo. Ah, nimefurahi. Ah, nashukuru unajali muda kwa kweli dadangu. Nadhani ni vyema tukafahamiana vizuri kwa majina. Mimi kwa jina langu naitwa Maron. Sawa. Alafu ijapo siku ile kidogo kulikuwa na miasiasira na nini, sijui kama hata jina njiani pale nilipokuwa vugu kama tulirani nikulizaga hata jina kweli. Lenge. Nashukuru sana Lenge kwa kweli. Asante sana. Dadangu kiukweli nina matatizo makubwa sana, ndio moja hapo jana ulivyonikuta pale nikiwa nimevurugwa.
nilikuwa na matatizo sana au bado na matatizo makubwa sana. Kwa sababu naishi na mke. Nimeoa naishi na mke anaitwa Jenny. Lakini kwa sasa hivi tumeachana. Na chanzo cha kuachana kumejitokeza maruerue ndugu yangu. Tukiwa tumelala usiku. Yaani kwa mfano kama alinani mke wangu alitangulia kwenda kulala siku ile nakumbuka. Alipotangulia akaniacha mimi niko sebreni. Na baada ya kuniacha sebreni na nini katoka nikaenda kulala. Baada ya kufika kitandani kukalala. Lakini cha ajabu amekuja kuamkia nje anagonga nifungulie nifungulie na mimi nashtuka ndani. Nakuta kweli hayupo. Anasema kwamba amelala nani kibarazani kweli alilala kibarazani na milango imefunga. Sasa tukujua maruerue gani tena ni nani alijitokeza ndugu yangu. Pole sana. Nashukuru kwa hilo. Nashukuru kwa hilo. Lakini haikuishia hapo. Kibaya zaidi aliamkia mpaka njiani. Acha kibarazani, aliamkia njiani. Sasa katika pukushane za kifamilia tena. Familia yake, babake na mamake wakanitukana mimi na mamangu yenu. Wanasema kwamba mama ananifundisha uchawi. Kwa hiyo najifunzia kwa mtoto wao uchawi. No. Kwa hiyo kadiri mambo yalivyozidi kuwa makubwa. Basi ndugu yangu ndoa ikabidi ife. Chupu chupu babake atuwe na rafiki yangu mmoja hivi Steve. Mapanga. Nikaona katika kwa kuwa kile kitendo sikukitenda mimi kuwa na mraza nje sijui barazani njiani. Nikawa naenda kuomba samani mimi na Steve. Lakini kilicho tukuta inawezekana tusingekuwa hai kati ya mimi na Steve. No. Ndiyo. Wakati wanakushutumu wewe kuwa unajifunzia uchawi kwa mtoto wao. Kwa nini hawakufikiria kuwa huenda mtoto wao ni mchawi pia? Kwa nini alale nje? Hilo hawakuliangalia. Walichoangalia ni hukumu juu yangu na mama yangu. Basi, kwamba bwana mwanao ni mchawi, unamfundisha mwanao uchawi anajifunzia kwa mtoto wetu na ndoa yenyewe kuanzia leo kwisha kazi. Ndoa imefunjika. Pole sana mama. Nashukuru sana. Asante sana. Kuna jambo nataka nikuambie, sijui utanichukuliaje. Najifikiria nikikwambia hapa sijui. Bwana, sikuelewa vibaya ndugu yangu. Unanipa ruhusa niongee? Jana nilijifikiria sana. Pamoja na matatizo yote niliyokuwa nayo. Nikaona kwamba pindi nitakapokutana naye lazima nikuombe ndugu yangu uweze kuwa mchumba wangu kwa kweli. At least nione kama kichwa changu kinaweza kikatulia. Nikaendelea na mambo yangu. Mara. Ndio. Mara jambo lenyewe ndio hilo. Wewe kwani dogo? Sasa Marlon, ingia siku ya kwanza. Ndiyo. Mimi nilisha kwa mda kumbame Marlon na kupenda. Kuna nipenda? Kupenda sana. Asi ndio na mina kupenda sana. Awo! Siamini. Basi nisamee bwana kukutamkia mineno ya hapa na pale kile. Naomba nisamee. Sasa na kumalizia. Nafikiri kwamba tawasiliana ili nikukaribishe nyumbani kwangu kabla ya kufanya taratibu za kukutambulisha. Angel, karibu sana ndugu. Hapa ndipo nyumbani kwangu ambapo kwa sasa naishi mimi peke yangu. Awali kabla yote tulikuwa nipo na mke wangu. Kabla ya matatizo yaliyojitokeza. Maana yaliyojitokeza ndugu yangu ni makubwa. Naona? Ah, okay. Dakika moja nikuletee kinywaji. Nimesahau. Asante. Marlon,
Asante na shukuru. Hata mani basi, mani kulete mani gana. Unependeza hivyo sinu kitu chote. Nimefurahi kufika hapa. Unependeza hivyo sinu kitu chochote nyumbani kwangu jamani. Kweli. Basi sawa. Kiukweli Angel, yamenikuta matatizo mengi sana. Ndani ya nyumba. Au naweza nikasema mimi na mke wangu. Tulikuwa tukilala. Tumelala kitandani, mara nakuja kwa mke nje, mara sijui mkuu, sijui barabarani, mara sijui chooni. Sasa msara wote, mimi ndio nikaja kumbeba kutoka kwenye familia yake. Na kikubwa zaidi walichokuwa wanakilani kwamba eti mimi na familia yetu najifunzia uchawi kwao kwa mtoto wao. Kwa hiyo ikawa hawataki kutuona kabisa, kuniona kabisa. Hata suluhisho nikapata. Pole sana. Nashukuru Mungu. Aisee, na yule mama, sisi tumefukuzwa kwao Matanga. Si mnataka suluhisho eh? Ah, basi subirini, tusuluhishe. Katoka na panga. Mimi na rafiki yangu bwana niache. Aisee. Yata ni kosti mda mrefu sana kusahau hili jamani. Labda kama hivi tuko karibu hapa, labda nikiwa na hela labda yatakuwa na sawa sawa. Usijali. Kweli? Lakini pia na tatizo lingine. Huyu mwenye nyumba wakati tuko mimi na mke wangu, hapa mke wangu alipoanza kunivuruga katikati, nikajitokeza na nikawa nikashindwa sasa hata kuendeleza kazi zangu kulipia kodi. Maana hii nyumba nilikuwa tunailipia wote kwa mimi. Tunakaa wawili tu mimi na mke wangu. Basi mwenye nyumba kadai kodi yake bwana, kadai. Mwisho wa siku kaniambia nihame kabisa. Nacho nyumba yake. Kwa sijui siku mbili, sijui siku tatu, nipe nyumba yake. Sijui hata nafanya nini. Kuhusu mama. Unasemaje? Tena. Itakusurprise. Ni umu umu na mwonge. Ndimo kweli itakavuku. Kamisa. Uote. Masiara Angel. Angel. Unasema kweli? Kweli? Kamisa. Sasa, akini mimi nimezoea kama hivi. Mtu anampelekea mpenzi wake surprise labda hizi jezi au suruali hivi hizi. Na sasa kweli surprise gani ambayo itakayonisaidia? Surprise ziko za aina nyingi tofauti. Kesho ila uote. Niote? Tufuru. Nitaote. Nitajaribu utaote. Ya mwisho kujiiba. Nashukuru nimekamilisha matakwa yangu kama vile malikia alivyoniagiza. Hakuna kujiiba tena. Lazima nimsaidie. Hata kama alinitukana, hata kama ataje msaada wangu, lazima nimsaidie. Lazima nimsaidie. Chikuruke, chikuruke. Unataka kuharibu baba yangu? Mama, ina maana chikuruke mpaka leo bado yuko hai? Sio chikuruke huyo, mjuku wake aliyerithishwa mikoba ya Uganda. Huyo ndo anayetaka kuharibu. Lakini akajua Bikupe huwa asishindwi.
Haiwezekani. Chikuruka ni mdogo sana. Ni mwanadamu mdogo atuambie sisi mipango yetu. Ni kumsambala. Tishta mara moja. Naitaka kazi ufanye mara moja. Sawa, nitafanya kazi. Alima tunamwamini. Anaweza kuifanya kazi mara moja kabisa kabisa. Surprise mama. Sawa. Sawa. Ndio siku ya kutambulisha rasmi nyumbani. Sawa. Sawa. Ndio tuliende. Tunaf. Nakuja. Sina nani nagomba.